kaichinja kidogo tu katika lango la Tanzania Prisons. Kwenda kuondosha Ezekiel Mashalindi, Faisal Salum Abdallah Faitoto, Tiba Zonkiza, Cheki Master. Jaribu control sasa akashaweka ndani. Kisobi anakwenda kucheza na mchezaji wa timu ya Yanga, anapoteza Yanga. Oh! Kamani, Paolo Kusonicha. Wanalapo scoreboard. Anakwenda kusaini na kusujudu. Saini Tiba Zonkiza. Ah, ah, ah. Hadafu la awali Nelson Mandela Sumbawanga, Jeremiah Ramadan. Kisubi haelewi. Mashabiki wameamka, mashabiki wa Yanga walikuwa wengi, wameamka. Michael Simari Mpesa haelewi na yeye nini kimetokea kwenye lango la Tanzania Prisons. Tazama, ilikuwa nipiga nikupiga, ili kanyanyula na TK Master akaenda. Deusi David Keseke kucheza na linda mlango, akaupiga kule Michael Sabong, lakini Saido Tiba Zonkiza. Bao la pili kwake katika mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara. Ilikwenda kugonga nguzo, mpira ule Michael Sapong.